Shukran kwa kusubscribe to my YouTube channel. My name is Ekai Sami. Habari za UN, habari za muungano wa kimataifa, mtazamo wa kimataifa, habari za kiutu. Kenya imejitahidi kudhibiti nzige, lakini tishio bado lipo Afrika Mashariki. Kenya imepiga hatua kubwa katika kudhibiti nzige wa jangwani ambao walivamia eneo la Afrika Mashariki mapema na kwingineko mwezi Februari na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao iliyoweka maisha mamilioni ya watu njia panda, hasa katika swala la uhakika wa chakula, limesema shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, iliyochapishwa tarehe 28 Julai mwaka 2020. Kwa mjibu wa taarifa ya FAO iliyotolewa mjini Roma, Italy, kati ya nchi 29 zilizokumbwa na nzige au waharibifu, 26 zimefanikiwa kudhibiti, lakini tatu bado pambana zikiwemo Kenya, Somalia na Ethiopia. Hata hivyo, shirika hilo linatumai kwamba katika siku chache zijazo zitasalia nchi mbili, na ndani ya wiki tatu Kenya na Ethiopia nazo zitajikomboa kwa kiasi kikubwa. Pamoja na mafanikio hayo, Cyril Ferrand, kiongozi wa FAO wa masuala ya mnepo katika eneo la Afrika Mashariki, ameonya kwamba nchi hizo zisibweteke, kwani tishio la kuzuka upya mzunguko mwingine wa nzige wa jangwani mwishoni mwa mwaka huu bado lipo. Kumbuke kwamba ameongeza kuwa miongoni mwa nchi sote 29 zilizokumbwa na nzige wa jangwani mwaka huu, Kenya ndiyo iliathirika vibaya zaidi baada ya kutoshuhudia nzige kwa miaka 70, ikifuatiwa na Ethiopia, Somalia na Sudan Kusini. Juhudi kubwa za FAO kwa kushirikiana na wizara husika za kilimo na chakula katika nchi zilizoathirika zimefanikisha kuokoa karibu ekari 600,000 Afrika Mashariki na kuua nzige bilioni 400, hatua iliyozuia uharibifu mkubwa wa mazao. Bwana Ferrand amesema changamoto kubwa ya kukabili nzige hao ni operesheni ya kupambana na kasi yao ya kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini pia nzige hao wamekuwa kielekea katika maeneo ya vijijini sana na kusambaa kwa kasi madhalani Ethiopia, ambako operesheni ya kudhibiti inahitaji njia zote za ardhini na angani. Na sasa janga la corona au COVID-19 limezidisha changamoto, mfano kuwapa mafunzo maafisa wa kukabiliana na nzige nchini Kenya, ambako kuna amri ya kutotembea kwa muda fulani, imefanya idadi ya saa za kufanya kazi ya kudhibiti nzige au kupungua. Makadirio ya FAO ni kwamba kati ya Juni na Disemba mwaka huu kutakuwa na idadi kubwa ya watu wasio na uhakika wa chakula Afrika Mashariki kutokana na nzige wa jangwani pekee, na ukiongeza na janga la COVID-19 hali itakuwa mbaya zaidi. Ujumbe huu uliletwa kwako na UN, habari za muungano wa kimataifa, mtazamo wa kimataifa, habari za kiutu. Mimi wako Ekai Sami.